Kwa majina mimi naitwa William Jaom, President Bunge la Wananchi Jakaranda tena Kenya mzima. Yaani President Matio. Kitu cha kwanza nasema siasa usiweke kwa roho. Namwambia Gachagua siasa usiweke kwa roho. Sai Gachagua atujui amebaki wapi. Tutajua hapo mbele Gachagua amebaki wapi. Siasa mtu asiweke kwa roho. Ya pili, tumeona jana ODM walipata nominees wanne. Na nimeona penye wanatoka kama Mombasa, Suba, Ugenya na wapi? Na huko wapi huko? Tuliona walikuwa wanafanya celebration. Na mimi naweza waambia msifanye celebration kama hawa jamaa hawajafanya kazi. Ali Hassan Joho ni wa CS wa mining. Opia Wandai ni wa energy. Mbadi ni CS ya finance. Nasema kwa wale ambao walikuwa wanafanya celebration, usifanye celebration kama hawa hajafanya kazi. Kwa hizi offices zote, hizi offices zilikuwa zinaendelea vile tu watu walifukuzwa kazi. Sasa ukiingia pale, wewe pia ingia na kichwa ngumu. Sababu ya nini? Nyinyi wewe John Mbadi, Wiklifo Paranya mwanzo alituambia tusilipe aslafan. Na sahi namuuliza Wiklifo Paranya, sahi tulipe ama tusilipe? Nauliza Wiklifo Paranya, ulituambia tusilipe aslafan. Na wewe nimeona kama umepewa hiyo docket ya hizo mapesa dogo dogo hizo microfinance. Sasa nakuuliza Wiklifo Paranya, tulipe hasla fund ama tusilipe? Tulipe ama tusilipe? Tulipe hasla fund? Tulipe hasla fund? Sasa Wiklifo Paranya wana bunge la Wananchi Jakaranda wanasema walipie hasla fund. Na sisi wenyewe kwa wenyewe, sisi ndio tulivaa sufuria kwa kichwa. Sisi watu wa Azimio tukasema hakuna mambo ya kuongeza tax. Sai John Mbadi ndio ameweka CSO finance. Sasa nauliza John Mbadi, wewe utaongeza tax ama tutaendelea bila loan? Nauliza John Mbadi, ulituambia haja mao wanaongeza tax, haja mao wako ni ambaya na sisi. Sasa nauliza, sai tutaenda bila tax ama utaongeza? Sasa hii mambo ya nominees kutoka kwa ODM, hii ni mtego kubwa sana. Tukiangalia vizuri, hii ni mtego. Ajama already hizo offices zilikuwa zinaendelea na watu. Ni vile watu wamefukuzwa. Sasa Mbadi akiingia pale atapata kama zile sheria ziko pale. Sasa alafu kichwa ngumu William Samuel Ruto, yeye ndio advisor wa advisors wake. Yaani Ruto ndio advisor wa advisors wake. Sasa atujui John Mbadi atafanya kazi namna gani? Opio Wandai atafanya kazi namna gani? Alafu hizi CS zote wamepewa, hizi ndio backbone ya government. Ruto akifail atasema watu wa baba ndio wamemfail. Sasa namwambia John Mbadi na watu wengine wakuwe na kichwa ngumu kwa hizo offices. Wasikubali Ruto akue, yani John Mbadi akue TV, Ruto ameshika remote TV. Sasa John Mbadi wewe unasetiwa na remote. Hiyo hatuwezi kubali. Sasa John Mbadi nakwambia wewe umepewa ile kazi nyingine nzuri sana. Tena ni mbaya sana. Ukifanya kazi mbaya unafukuzwa. Hiyo kazi John Mbadi amepewa. Nyachai alipewa. Oya, bunge ni moja my friend. Hapo nyuma bunge ni moja ama mnataka kwenda nyumbani? John Mbadi the same docket umepewa, Simeon Nyachai alipewa na Moi. Na Simeon Nyachai aliintroduce hizi loan ndogo ndogo kwa Wakisi. Wakisi walinunua matatu. Mpaka leo Wakisi, hiyo ndo maana Kisi town imeendelea. Na John Mbadi ukiingia hapo na uchoyo,
Sisi wajaluo bado hatuta kutambua. Hapo ukiingia, ebu fuata zile nyayo za Simeon Nyachai. Usiingie hapo, uanze sasa wewe ndio unataka kufaidika wewe mwenyewe. Sisi pia tuko hapa kwa bunge, tuko na certificate, tunataka loan. Kuna watu wengi hapa Nairobi wako na certificate wanataka loan. Usiingie hapo uanze kuweka pesa kwa tumbo. Lazima ufanye kazi. Kama utafanya kazi, William Samoei Ruto atatuambia 2027, siona baba alileta watu wake wameshindwa na kazi. Kitu kaa hiyo sisi hatutaki. Ya tatu, sisi kama bunge la mwananchi Jakaranda, mostly wakati wa maandamano sisi ndio tunakuanga returning officers. Sisi ndio tunaregesha tear gas ili gari ya baba isiungue na tear gas. Yani tear gas isichome gari ya baba. Na sisi ndio tunatupa mawe kwa mapolisi. Na tangu ama CS kutoka jana walikuwa nominated na William Samoei Ruto, sisi hatujaonyeshwa share yetu ni gani. Na John Mbadi already alikuwa nominated MP, na hiyo nafasi yake imebaki bure. Sisi kama bunge la mwananchi Jakaranda, sisi pia tunataka share yetu kama hiyo ya John Mbadi tupewe, kwa sababu hatuwezi kuwa returning officer bure. Watu wameamka, kuna mwenye analala kwa blanketi. Sasa tumeamka, tunataka share yetu. Kama tuna share yetu, tuna join Gen Z. Tunataka share yetu, kama kuna, tuna join Gen Z. Na sisi tukijoin Gen Z, mliona ile kitu ilifanyika tarehe 20 mwezi wa 6. Tuliingia wapi? Tangu watu waanze maandamano kutoka 1992 mpaka leo, hakuna mwenye amewahi ingia parliament. Lakini wakati tulipeana backup kwa Gen Z, watu waliingia parliament. Na sisi tunasema last Tuesday watu waliingia airport, lakini hawakuingia vizuri. Kama tutapata share yetu, hiyo airport hiyo tutariwai, ndiyo maneno ya airport tutariwai. Na tutaingia hapo kwa airport. Sisi kama wanabunge la mwananchi Jakaranda, lazima tupate share yetu. Kwa sababu kuna watu wengi hapa kwa bunge wameshikwa sababu wanakosoa serikali. Na walikuwa wanakosoa serikali sababu ya baba. Sasa namwambia baba Raila Odinga, sisi tunakuheshimu, lakini sisi lazima tupate share yetu. Yes. Utupatie hata nominated MCA kambili hivi. Nominated MP kwe moja. Kwa sababu sisi hatuwezi umia na nyinyi mko hapo juu, nyinyi mshakula. Sisi lazima pia sisi tunataka tukule. Lazima tukule. Yes. Alafu ya mwisho, mimi nimeona saa hii ODM iko mara mbili. Kuna ODM kidogo wameingia kwa serikali na hatujui nini itafanyika huko mbele. Wacha tuwapatie time. Alafu leo pia nimeona babu ameita press conference, anasema yeye ndio chief opposition leader. Si opposition leader, yani chief opposition leader. Sasa mimi nauliza, kwa wale ambao wanaingia serikali, ile ni ODM gani? Na huyu amebaki huko nje anasema chief opposition leader ni gani? Sasa sisi John Mbadi na watu wengine walikuwa nominated, kama mtafanya kazi vile tunataka, sisi pia tunabaki na chief opposition leader. Sisi hatuna join hiyo ODM imeingia hapo. Na Raundi, kama wewe utakuwa una vote for presidential candidate na uko side yetu, hii mambo ya nimenyang'anywa kila siku imeisha. Hiyo nimenyang'anywa imeisha. Utatuambia, oya, naona vitu zinaenda vibaya. Anzeni vita. Si vita tutapiga mpaka ishe. Raundi hakuna mambo ya kunyang'anywa hadi nimenyang'anywa. Hakuna hiyo. Raundi hakuna mambo ya kunyang'anywa. Sisi tutapigana hata kama watu watabaki 50 hapa Kenya. Tutapigana mpaka tupate ile kitu tunataka. Kwa sababu hii nimenyang'anywa ndio imetuumiza vibaya sana. Sasa Raundi ODM, kama mtakuwa na presidential candidate, mkuwe na presidential candidate mwenye ako strong, haezi rudi nyuma. Hata kama kuna risasi, kuna tiagas, haezi rudi nyuma. Sisi tuko ready. Sisi tulimuonyesha Ruto mfano.
hii ya juzi ya kuingia parliament. Hakuna mfano nyingine anataka zaidi ya hiyo. Hiyo imetosha. Sasa 2027 hakuna mambo ya tumenyanganywa. Alafu ya mwisho, nasikia wengine wanamuongelesha Kalonzo vibaya. Mimi naambia watu, mambo ya siasa wacheni kuweka kwa roho my friend. Hata Gachagua hakujua Raila ataingia ataongea na Ruto. Sasa Gachagua analia. Gachagua alisema ataweka mtego kwa State House. Kwani sasa Raila aliingia na wapi? Sasa mambo ya siasa wacheni kuweka kwa roho. Wacha kutusi Kalonzo Musyoka. Next time tunaweza mtaji huu Kalonzo Musyoka. Usimtusi Kalonzo Musyoka. Sasa namwambia Kalonzo Musyoka, wewe usiingie kwa serikali, hii ndio time nzuri. Hii ndio time nzuri sana ukuje kwa raia. Ambia raia hii ni mbaya, serikali wanafanya vibaya. Alafu sisi pia tutaangalia kama serikali wanafanya vibaya. Sisi tunaingia kwa barabara. Tunaambia serikali hii tunamaliza na maandamano. Kama hiyo ndio maandamano ndio language wanaweza sikia, tunaingia kwa maandamano. Sasa Kalonzo Musyoka, kwa wale ambao wanakuongelesha vibaya, mimi nawaambia watulie. Watulie. Kwa sababu Kalonzo tutamhitaji pale mbele. Sasa we Kalonzo Musyoka, we tulia, hii ndio time yako nzuri. Kuja kwa raia. Ukisha kuja kwa raia, unatuambia sasa we ni nani. Umebaki kama opposition leader ama unaogopa? Kwa sababu opposition leader si mwenye akona uoga. Unakuja wazi wazi unasema hii ni mbaya. Na ukisha sema hii ni mbaya, sika raia tunatoka inje. Kwa hayo machache, mimi naitwa William Jaho, Bunge la Wananchi President, na hakuna mwingine. Wale wakora wote tunawamaliza pole pole. Hao wakora wanasema mimi ndio Bunge President nini, tunawamaliza pole pole. Asanteni sana.